pati. Kwa ndio ulinionyesha baba kama mimi kama kuta. Eh, na ileta chakula tunaikula hapo. Eh, jana sasa tupenda kumkulisha. Vile vinakuona sasa na nikwambia tugablie kule tu. Mike mio pata wewe tu wapata hivi na mimi. Ni mimi ninapenda wazanse wa jeune tu kwa hapa. Mike niko jeune. Niko na niko tate. Kona wewe usikuwa zoeana vile mkosa adabu hivi. Hapo ndio naacha. Tusikilizane kwa kile lomba 500 na kiasi ama kwa. Basi ile 500 ashinde ule sheri. Hapa tangu tapata zingine makuta. Tupande basi kule. Tutaanza sababu.